Ilikuwa kitu saa nane, nilikuwa nimelala. Bwanangu akaniuliza, kwani usikii ni nini inaendelea? Nasikia watu wakiongea. Kushuka chini, kutoka nje, nikashuka chini, nikapata majirani wako hapa nje. Jirani yangu ati bwanake amemdunga na kisu. Kitu ilinishangaza sana. Ile wakati alikuwa besti yangu, alikuwa akiniambia vile wanasumbuana na bwanake. Mimi naona tu advice, kama usikizani na mtu amuelewani ni poa. Kila mtu aishi tu peke yake kabla ifike hapa mali imefikia. Huu jamaa aendangi job juu mimi mkuta saa zingine akiosha vyombo, akichota maji, akimwaga maji kwa nyumba. So unaona kaa huendi job. Na sasa hivi maisha imekuwa ngumu. Kwanza sasa hivi maisha iko ngumu sana. Naona tu hizi visa zitaendelea juu. Kama msea ana do na ako na familia, itakuwa iko ngumu sana. Pesa. Huu jamaa alikuwa anaitisha bibi yake dhao moja ya chama. Sasa hapo ndio walianza mabishano. Si hata tu kusikia nduru, tulistukia tu already mama ashaenda. Tukiitwa mama alikuwa ashakufa. Ashadungwa na alidungwa kitu saa tano juu. Mimi nikiamka saa nane alikuwa ashakufa. Nilisikia juu sistangu alikuwa hapa ndani, aliniambia nika alidungwa hapa kwa shingo na mkono. Hiyo hii mkono nika alikuwa anajaribu kujizuia. Na unaona ni watu walikuwa seika huo first born yako form 4, mwingine yako form 2, ni watu wamekaa sana kwa ndoa. Wako na experience. Wewe ukiona uwezani na mtu, kuliko wewe shetani azidi kukufunga, wewe jifungue tu uondokeane na mtu. Huyu ni jirani wangu. Hii dirisha ni yake na yangu ndo ile. Mimi ile kitu nilisikia kwa hiyo mambo ya vita ya hii kifo. Nilisikia tu bwana yani mtu ameanguka hapa chini. Kuangalia kwa dirisha yangu naona ni huyu mzee. Nikashindwa sasa huyu ni kurushwa amerushwa ama amejirusha. Kutoka hapo alipanda tu kama anakimbia. Kukaka nikaona gari za polisi. Gari moja ndio iliingia hapo ya polisi. Wakaanza kuongea tena aliulizwa wakiwa hapa kwa balcony, umeona ufanye hivi. Mzee akawa akapiga nduru. Kupiga nduru ikawa saa nasikia ati saa umeua bibi umebaki na nani? Uhurumia watoto wako. Mimi nikasikia hakuwa anaongea hapo, alikuwa tu nikaa amestuka, nikaa kitu alifanya hakuwa anaona kama itabaki hivi. Nikabaki sasa yule apelekwe huku kinyago. Ndio apelekwe kinyago ndio saa mwili kujiwe. Sasa kwa hiyo kukujiwa mwili ndio hapo ndio mama alikuja akapatikana amelala hapa, wakabebwa na akapelekwa. Bibi na bwana kukiwa na hiyo mashida ilikusema kiura ruga. Unaondokea juu. Mtu wako na maisha yake. Sasa huyo mama ameacha watoto. Huyo mtoto wake atakuja Friday ni wa msichana. Atakuwa na hofu sana. Huyo mama anashidaga kasi. Hata mimi nakaaga hata wiki bila kumuona. Unasikia kukutana na yeye hata kwa stea. Hata kwa stea ni kuondokea mtu jia. Heshima tu. Juu hata hajakaa sana huku. Sijui ako na miaka gapi huku. Lakini nasikia hata walikuwa wameachana na bwana. Wamerudiania huku. Alikuwa ameachana mahali walikuwa. Bwana na sisi tunashida, mimi niko na katoto kadogo. Bwana tunashidaga na yeye huko. Sasa zingine unamkuta akiosha masafuria. Ako na fiasi amebeba, amekuja kupika apelekee bibi chakula na pale face tu. Juu ameweka Mpesa mama. Lakini mama ni hard working. Bwana anashota maji nini hivyo. Sasa ndio ikini tunaona ni gili ya kwenda kwa chama. Labda naye bwana mahali juu kama bwana yuko kasi, haisa kuwa na depression. Huyo jamaa venye mimi namjua huyo akuwa mara mingi kwa mpata kazi na pali alikuwa anafanya kazi, amewahi kuwa dereva akarudi tena akakuwa mwanakazi wa pale Tononoka chuma, watengeneza machuma. Sasa hapo kuanzia hapo hiyo kazi ilishanga na akakujanga akakaa kwa nyumba.
Kitu kama hiyo nachangia na ukiona msikilizani na mtu usichukua tu mikononi. Wajipe shughuli uachane tu na huyo mtu ujitoe.